13 mpaka ule mstari wa 17, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17. Maandiko yanasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao wa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yeye ajuaye kutenda mema na hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi. Nilikuwa naangalia mwaka huu Jumapili ya kwanza ilikuwa ni lini. Nikaona kwamba Jumapili ya kwanza kabisa ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Na Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa kwanza tulipata nafasi ya kuweko hapa. Tulikuwa pia na shukrani za mioyo yetu kabisa. Mshukuru Mungu kwa vinywa vyetu kwa namna ambavyo Mungu alitutendea mambo makubwa na kutupa kuona Jumapili ya kwanza. Lakini jaribu kufikiri sasa ni Jumapili ngapi zimepita katikati hapa ambazo zimevuka na umekuwepo kwa muda wote. Na leo Mungu amekupa kuwa na Jumapili nyingine nzuri ya mwisho. Tukaona vyema tuitenge Jumapili hii kuwa ni Jumapili ya shukrani. Jumapili ya shukrani, na tukasema kwamba hata dhabihu zetu katika kipindi chetu cha kumshukuru Mungu zitakuwa pia ni za namna ya kipekee kwa sababu ni Jumapili yetu ya mwisho wa mwaka. Sasa neno la Mungu linatuonyesha hapa kuhusiana na watu kadhaa ambao hawakuwa na moyo wa shukrani, na wakasema kwamba mwaka unaokuja ama mwaka fulani tutaenda kukaa na kufanya biashara pahala fulani na tutapata faida na tutakaa huko mwaka mzima, kama hivi ambavyo labda leo watu wanaweza wakawa na mipango mikubwa ya mwaka unaokuja na wakawa wanatazamia kwamba tutafanya hivi, tutafanya vile, tutafanya hivi na vile. Lakini pengine isiwe hivyo kama ambavyo walikuwa wanafikiri kuwa. Mungu anatuonyesha jambo gani? Unapokuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu, maana yake moja kwa moja ndani yako una moyo wa unyenyekevu. Ndani yako moja kwa moja una jambo ambalo unaona kabisa, Mungu, bila wewe siwezi kwenda kokote. Bila wewe siwi na jambo lolote tena. Tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo ambaye alivuka mto Yordani akaenda mpaka kwa mjomba wake aliyekuwa anaitwa Laban. Na baada ya hapo akarudi akiwa na mali mengi. Anamwambia Mungu, nilivuka huu mto nikiwa na fimbo, leo ninavuka nikiwa nimesheheni, nikiwa nimejaa, nikiwa na vitu vingi vya kutosha. Akaona sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Hebu jiulize katika mwaka huu mzima mambo ambayo Mungu ameyatenda kwako. Hata kama pengine ulikuwa unatazamia labda uwe na mambo makubwa zaidi ambayo pengine unaona hujayafikia, lakini Mungu kuna namna amekupa kuwa na uhai hata sasa. Jana nikiwa nimeenda kumtembelea mtu mmoja kule Usule, kawa ananiambia habari za kisa kilichotokea Christmas kwenye ile mvua, kwamba kuna radi iliwapiga watu walikuwa wameenda bugani kufanya shughuli zao za kulima, na baada ya hapo radi ikampiga kule kule, mmoja akarudi, mmoja mwingine akafia kule kule. Nikawa najiuliza swali la msingi kwamba kama hawa watu walikuwa ni watu wa kanisani na wakaamua waende bugani siku hiyo, kitu gani kiko kwa yule mama mpaka sasa hivi? Jibu ni jepesi tu, mpaka sasa hivi hana ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mpaka sasa hivi amekwisha kupotea. Lakini mwinjilisti akatufahamisha habari zingine tena Alhamisi hiyo Ijumaa, akatufahamisha kwamba kuna mtu pia huku wakati ile mvua, fikiri mnakumbuka hata radi ilipiga na nani yetu hapa ikazima kwa haraka, na tukaona mpaka cheche zimetoka. Tukafahamishwa kule pia napo kuna mtu pia alipoteza maisha kwa radi.
tukaona pia ajali mbalimbali ambazo zimetokea mwaka huu ni nyingi mno. Hakuna siku ambayo utafungua simu yako, mtandao wako, uangalie yanayotokea duniani ukose kuona habari ya ajali, kwamba kuna watu wamekufa kwa ajili ya ajali na watu wamekufa kwa ajili ya hiki. Juzi nilikuwa natazama kwenye simu yangu, naangalia kwenye mtandao, nikaona kwamba kuna watu 5 walikufa kwenye helikopta. Walikuwa sio ikielekea wapi, sikusoma habari hiyo, niliona kwenye gazeti la juu. Kaona watu 5 wafa kwa sababu ya kupinduka kwa helikopta. Tunayo matukio mengi sana ambayo tumeyaona. Yamkini na wewe katika hali ya kawaida ya kufikiri, labda kuumwa sana kiasi ambacho ukaona kupoteza tumaini. Lakini kuna namna ambavyo uliona Mungu ambavyo amekupigania. Mtu mmoja akawahi kusema kwamba ukitaka kujifunza jambo, tembelea maeneo matatu. Ukitaka kujifunza jambo, nenda magereza. Hilo ni eneo la kwanza. Nenda kule ukajifunze. Utaelewa maana ya umuhimu wa uhuru. Amani ulionayo, uhuru ulionao. Kama sasa hizi unajua ukitoka hapa utaenda pahala fulani, utaenda wapi, na mipango tayari unayo kwamba baada nitaenda nyumbani, nitakula, nikisha kula nitaenda eneo fulani. Kwa sababu unapanga mambo haya kwa sababu una uhuru na uko vizuri. Lakini pia akasema ukienda kule utajifunza pia vitu vya kutosha. Kwa sababu utaona watu wanavyoishi, utaona hali yao, utajifunza kitu, na utajifunza mambo fulani ambayo Mungu anaendelea kukuepusha. Lakini fanya bidii nyingine, nenda hospitalini. Ukienda hospitalini ndipo unaweza ukajua kwamba kumbe watu wapo na mateso makubwa. Nakumbuka mwaka jana wakati tukiwa kule Mkinga, nikawa nasema awamu hii kwa kweli tumeteseka sana, maana tumekaa pale kwa muda mrefu. Mimi nilikaa kule takriban kama miezi 3. Lakini kila siku ambayo nilikuwa nimekaa pale, naona watu wanaletwa wakiwa wamepata ajali, watu wanaletwa, wengine wanahamishwa kupewa vifaa, mambo pale wamekuja imeshindikana, wanapewa vifaa, wanaenda hospitali zingine kubwa. Unaona watu wana mateso kweli. Lakini nikaona na vijana, hata vijana wanatembea na mipira ile ya mipira ile ya mikojo. Nikawa najiuliza, unaanza kuwa na picha kubwa, unajiuliza nini hao kilitokea? Wazee, watu gani? Kuna wao ulikuwa ukiingia hautamani kurudi tena. Nikawa natembea naingia kule maeneo mengine yanaitwa ICU. Kule usikia hata sauti ya mtu. Unasikia tu mirija au unasikia tu zile mashine za kutoa oksijeni, ndio unazisikia zinaunguruma muda wote. Unatembea pale, unaanza kujiuliza hali ya uzima ambayo Mungu amenipa ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mmoja wa Marekani, ni mchungaji sasa hivi, aliwahi kuwa amepanda ndege, wanaenda eneo fulani kutembea. Ile ndege ikapata ajali, ikaanguka. Ilipoanguka ikawa imelipuka na watu wakafa wote pale. Na yeye wakati walikuwa wameokoka, na alikuwa bado hajawa mchungaji, lakini ameokoka. Akaona mwili wake unatoka kwenye logo, anaona kama anapaa na mwili mwingine, alafu ile mwili wake anauacha chini. Akaona amepaa mpaka akafika mbinguni kule. Akaanza kuingia mbinguni, akafika pale, akakaribishwa. Alipokaribishwa akafahamishwa kwamba hapo umefika mbinguni. Akaona kabisa mazingira yanavyopendeza na nini. Alafu baada ya hapo akaona amefika mahali ambako kitabu kinafunuka kama hivi. Alafu kinaonesha jina lake. Alafu baada ya hapo kinaonyesha tarehe ya kuzaliwa. Alafu kinaonyesha tarehe ya mwisho wake ambayo tarehe ilikuwa ya kufa. Sasa tarehe yake ya kuzaliwa anaikumbuka na mwaka anaikumbuka. Kwa hiyo alipoangalia vile akaona tarehe nyingine ya kuzaliwa. Alipoona tarehe nyingine ya kuzaliwa akasema, huyu sio mimi. Hili jina ni sawa, lakini huyu sio mimi kwa sababu mimi sikuzaliwa hiyo tarehe hapo. Wakamwambia,
hii tarehe unayoiona hapa ndio tarehe ambayo wewe uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka unazaliwa mara ya ngapi? Kutokea hapo ndio unaanza kuhesabiwa sasa uko hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona amewekewa ile tarehe, akaambiwa ile tarehe ulipompokea Yesu. Maana yake siku hiyo ndio pumzi ya Mungu iliingia ndani yako ukawa hai. Maana yake kabla ya huko kote ulikuwa hauko hai, ulikuwa umekufa. Sasa alipogeuka nyuma akamuona Yesu anakuja. Akakimbia kwenda kumwangukia miguuni, nalia. Yesu akamuonesha kule. Akamwambia, unaona, ulipata ajali huku umekufa. Sasa hivi wamekuweka huko hospitalini. Akasema, sasa nataka nikurudishie uzima wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia, nataka nikurudishie uzima wako. Lakini nataka nikuulize swali moja. Nikikurudishia uzima huu utanifanyia nini? Kama nikikurudishia uzima utanifanyia nini? Yule bwana akaanguka pale chini. Akaanza kulia, akaona kwamba kumbe huu muda wote atalipookoka hakuna jambo ambalo alifanya kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jipe nafasi. Baadaye yule mtumishi wa Mungu alirudi, akajikuta yuko hospitalini. Akaendelea na matibabu, akapona. Lakini kutokea hapo akaanza kuwa ni mtumishi wa kushuhudia habari za Yesu Kristo. Hebu jiulize swali. Mwaka mzima umekuwa na mambo yako mengi ambayo umekuwa ukiyafanya. Pengine ukiulizwa ulimfanyia nini Mungu, utakuwa unababaisha kwa sababu ukufanya kwa ukamilifu. Lakini Mungu ameendelea kukupa nafasi, ameendelea kukupa uzima, ameendelea kukufanya kuwa hai. Christmas nilikuwa nimekaa hapa ile usiku wa Christmas pale usiku, mkesha usiku, wakati kabla watu bado hawajaja. Nikawa naona kitu kinanisemesha kwamba kama Mungu amekupa kuona Christmas ya mwaka huu na haujaja kumshukuru na kumtukuza na kumuinua, amekupa na kuona mwaka mpya ujaja kumtukuza, akikunyima mwaka unaokuja kuona Christmas ya mwaka unaokuja, utafanya nini? Unaanza kujiuliza kitu. Na swali pala msingi leo, utakuwa na nafasi ya kulaumu nani? Kwa hiyo watu wengi leo hawana moyo wa kushukuru kwa sababu wanadhani kuona kwamba labda tuliyotaka sana kwa Mungu wetu ambayo tuliyataka kuyaona tukiyapata, basi hatuna sababu ya kumshukuru Mungu. Ukitaka kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu, uweze kuelewa uzima kwanza ulionao. Utafahamu kwamba ni kitu cha msingi sana. Uhai, uzima ulionao, utafahamu na kuelewa kabisa kwamba hili ni jambo la msingi na ni la maana sana kwenye maisha yako. Hilo ni eneo la pili. Ukienda hospitalini utajua maana ya uzima ulionao. Lakini ukienda makaburini utajua zaidi kwamba kuna kaburi moja la mkoa mmoja, sikumbuki ni mkoa gani, lakini hapa Tanzania wamezungushia fence ile kaburi. Nafikiri makaburi ya watu gani sijui, wamezungushia fence. Alafu pale kwenye fence wameweka geti la kuingilia. Na juu ya geti wameweka kwamba wameandika pale maneno, wanasema sisi tulikuwa kama wewe na wewe siku moja utakuwa kama sisi. Ule mlango wa kuingia makaburini ndio wameandika pale juu. Sisi tulikuwa kama wewe na wewe siku moja utakuwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri na uone mambo ya namna hiyo, kwamba Mungu ameendelea kukupa uzima ijapokuwa haufanyi yale ambayo Mungu anayataka. Angalia kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa kwanza. Nasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu. Ni neno jema, ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake mtu huyo ni dhambi. Kwake mtu huyo ni dhambi. Unatafakari kwa kiwango cha kina sana. Kumshukuru Mungu ni kuendelea kumpa nafasi Mungu ya heshima ya juu sana, kwa maana yeye ndiye ameyafanya mambo haya.